wamekuja wako pamoja na wewe. Asante. Nataka nisome neno lake Mwenyezi Mungu. Kitabu chetu cha Waamuzi. Waamuzi mlango ni wa 11. Nitasoma mstari wa 9 na nifike mstari wa 11. Biblia inasema hivi. Basi Yefta akawaambia wazee wa Gileadi kwamba mwanirejeze kwetu tena ili kupigana na wana wa Amoni. Naye Bwana akiwatoa mbele yangu, je, mimi nitakuwa kichwa chenu? Wazee wa Gileadi wakamwambia Yefta, yeye Bwana atakuwa shahidi kati yetu. Hakika yetu tutafanya sawasawa na neno lako. Ndipo Yefta kaenda pamoja na wazee wa Gileadi, na hao watu wakafanya awe kichwa tena mkuu juu yao. Naye Yefta akanena maneno yote mbele ya Bwana huko Mispa. Bwana alibariki neno. Amen. Ai, Bwana alibariki neno. Amen. Nataka nishukuru Mungu mchana wa leo mahali ambapo nimesoma. Haya ni mazungumzo. Yefta anazungumza na wazee. Wazee hao walikuwa wazee wa Gileadi. Na wakati wanapozungumza na yeye, wanazungumza wakiwa katika nchi ya Tobu, mahali ambapo Yefta alienda kuishi. Kwa ufupi, Yefta alikuwa kijana Gileadi. Na Yefta mama yake alikuwa ni kahaba. Jui, kuna mtu unasikia sauti yangu kule nyuma? Kama unasikia sauti yangu, inua mkono wako juu. Yefta mama yake alikuwa ni kahaba. Wakati mama yake alimzaa, alimuacha. Na alipomuacha, kuna mwanaume Mgileadi akaoa mwanamke mwingine. Na alipooa mwanamke mwingine akazaa watoto na huyo mwanamke. Biblia inasema, ukisoma hiyo mlango wa 11 ukianzia mstari wa kwanza utaona hiyo habari. Biblia inasema ya kwamba wakati hao watoto wa mwanamke mwingine walipokuwa wakubwa, walikataa Yefta, wakasema ya kwamba Yefta hautarithi urithi wa baba yetu. Biblia inasema ya kwamba wakamchukia Yefta. Yefta alipoona ya kwamba wamemchukia, Biblia inasema ya kwamba alitoka akatoroka kwa boma yao, akakimbia akaenda katika nchi ya Tobu. Kama tuko pamoja sema amen. Amen. Kama tuko pamoja sema amen. Amen. Na Biblia inasema ya kwamba alipoenda katika nchi ya Tobu, akiwa kule Mungu akamuinua. Biblia inasema ya kwamba akiwa katika nchi hiyo, yeye alikuwa ni mtu shujaa. Kitu ambacho kimelifurahisha, mtu ambaye alikataliwa kwao na ndugu zake, mtu ambaye alikataliwa kwao hata na ndugu za baba zake wakamkataa. Biblia inasema inafika wakati anaenda kutafuta. Pengine huko mahali hapa umekataliwa. Hawa ni wanadamu wamekukataa. Pengine huko mahali hapa umekataliwa hata na ndugu yako. Umekataliwa hata na bwana yako. Umekataliwa hata na mume wako. Nataka nikwambie kwamba ule ni wanadamu. Ule sio Mungu. Furaha yangu ni ya kwamba hata kama wanadamu anaweza kukataa, lakini unapendwa na Mungu. Wewe ni mtu wa maana. Na sio wewe kwanza, hata Yefta wapendwa alikataliwa. Wazazi wake wakamkataa. Ndugu zake wakamkataa. Wakamwambia kwamba hata shamba hautapata. Kama tuko pamoja. Yes Lord. Ni watu mkono wako na useme amen. Amen. Ni mkono wako tu na useme amen. Amen. Wapendwa, ninapojaribu kuchunguza historia ya huyu mtoko ambaye anaitwa Yefta, ninajitia moyo
wale ambao hema hii kuna nafasi. Kuna nafasi kwa hema. Neno hili ni la Mungu, mtu asonge kwa hema. Kuna nafasi hapana, simama na nafasi kwa hapo. Walimu wanaenda. Wewe chukua nafasi kaa. Biblia inasema ya kwamba jamaa akiwa kule, mtu ambaye amekataliwa na wanamtangazia ya kwamba hata shamba hautapata. Nataka nikwambie ya kwamba wakati mwingine unatatangazia mwingine hatari, ujua ya kwamba hata wewe dunia hii hauna chako. Vitu vyote ambavyo viko duniani ni vitu vya Mungu. Ni kama vile tunaona mwalimu saa hii, hata kama alikuwa na vitu hajaenda na kitu chochote. Hata kama alikuwa na kitu hajaenda na kitu chochote. Hata nimeona mali yake imeanza kugawa. Baba amepewa, mama amepewa, mke wake amemwahidi pamoja na mtoto. Nataka nikuambia kwamba mzee, ndugu yangu, wacha kuingia watu. Hauna kitu. Hili vitu ni vya Mungu. Hata kama unalitupia, hauna kitu. Haibaki utamlipa. Mungu leo sauti kidogo bwana. Na usifine. Wacha tu. Salamia mimi. Kuna mtu hapa umekataliwa. Kuna mwanamke hapa mwanaume amekukataa. Usikose moyo. Eshi. Kuna mtu anisikii. Kuna mwanaume hapa bibi yako amekukataa. Na hata akikupenda, hana mbingu, hana mbingu, hana kitu ambacho atakupa. Alikuja bure. Na tena ataenda bure. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema ya kwamba wale wa jamaa ambao walimkataa Yesu, vita vikainuka Israeli. Wakati vita vilipoanza, Biblia inasema ndugu zake Yesu wakapigwa, wazee wa Gileadi wakapigwa. Hakuna hata mtu mmoja ambaye angeenda kupigana. Wazee hao wakakaa, wakasema kuna mtu shujaa ambaye ni mtoto wetu. Hata kama tulimchukia, hata kama tulimkataa, tutaenda kwake. Maana walisikia akiwa katika nchi ya Tobu akisimama wakati wa vita, ushindi unapatikana. Akisimama wakati wa vita, maadui wanatoroka. Akisimama wakati wa vita, ushindi unapatikana. Kama tukupa mwenye sema amen. Hata kama umekataliwa sema amen. Hata kama amekunyima sema sema amen. Hata kama amekukata sema amen. Yesu anakupenda. Haleluya. Hawa wazee wakasema tukiendelea hivi tutakwisha. Wazee wakakaa. Nataka nizungumze kwa wazee, kama wewe ni mzee uko hapa, ukijua ukweli na unanyamaza, wewe ni ovyo. Kwa sababu gani? Itakuwa ni aibu. Na nilijua tu ni mtoto wetu. Sasa ona, waliwacha Yesu na Yesu akafukuzwa. Yesu na akatoroka. Ndio hao wazee tena wamekaa kikao, wanaenda kwa Yesu. Wanapoenda kwa Yesu hapo mahali penye nimesoma, sasa wanaenda kwa Yesu. Wanasema Yesu, tunataka kurudi. Na utakaporudi, wewe utakuwa kiongozi. Wewe utakuwa kichwa. Maadui wako, maadui wako watakutafuta. Maadui wako watakutafuta. Sema amen. Hapa tutahubiri, mvua haitanyesha. Tutahubiri hapa. Nataka nihubiri. Inua mkono wako. Kama wewe ni mchawi, si ukae. Wewe unatisha na wewe uchawi wako. Inua mkono wako. Hata kama wewe ni mchawi, si inue.
ama kama uko na majini usinue. Watu wa Mungu waibue mikono. Sema amen. Sema amen. Biblia inasema sasa hapa mahali yo mstari ambao nimesoma mstari huo wa 9. Biblia inasema ya kwamba wamefika kwa Yesu. Wanazungumza na yeye. Yesu anawauliza tena mnanirejesha kwetu? Alafu mnaniambia ati mimi nitakuwa kichwa. Si mnanidanganya, maana alijua wazee ni waongo. Alikumbuka walijua vizuri. Kijana huyu ni mgiliaji. Lakini wakawacha akafukuzwa. So anapowaambia mnanidanganya, alikuwa amejua hii watu. Na unajua ninapofika hapo nataka nikupe jambo kubwa, na mtu ananiuliza jambo kubwa. Watu mmehubiri hapa nikatamani kuhubiri na mnalikuwa mnahubiri. Mkajua nimetengwa mhubiri na mnaingia kwa kazi yangu. Sasa saa hii wakati wa kazi yangu. Watu walitamani kukutana huko kuhubiri. Wakasahau ya kwamba kuna mwenye ametengwa kuhubiri. Na hata kama mlitamani wakati wangu umefika. Mungu akupishe nguvu. Sema amen. Amen. Nataka nikupe jambo kuu. Kama leo kukubandika ama kupata kipani kama adui wako. Kupata kibobasia maadui wako kukupani. Watu ambao wanasema wewe ni ovyo. Watu ambao wamekutangazia watakuua. Watu ambao wametangaza wanaenda kuleta mechini. Enyonya damu yako. Siku moja wakusalimia kwa heshima. Siku moja waseme wewe ni poa. Siku moja waseme wewe unafaa. Kupata kipani. Kama uko na adui hapa anakupangia mipango. Anakupangia mipango ya kukumaliza. Anakupangia mipango ya kukunyang'anya shamba. Kuna watu hapa wale watu wa kunyang'anya wengine mashamba. Unajua tu vizuri mpaka inafika hapa. Lakini wakati unasugisha. Lakini wewe unasugisha. Wewe hiyo shamba litakuzika wewe. Wewe angalia mimi, wewe. Kwanza wewe mama hata huna aibu kutembea kwa mpaka na wazee wako. Wewe mama angalia mimi, hauna aibu kwenda kwa mpaka na wazee wako. Wewe hii mambo chifu atakupata na atakuuliza maswali. Wewe mama utakikamata kwa mpaka. Hata kuna mmoja hapa tayari naona chifu anamtazama. Wewe. Sikuwa mbubu. Amekataa kumsalimia, wewe msalimie. Ah, wewe msalimie. Kupata kipani. Ona wapendwa, waliomkataa Yesu, wale ambao walisema Yesu sio kitu, wakaona ya kwamba hakuna msaada wowote ambao tutapata kwa Yesu, ndio hao hao wanaenda kumtafuta. Watakuja kukutafuta. Kitu ambacho kinanifurahisha basi, wakati wanapotafuta Yesu, Mungu amesaidia Yesu. Biblia inasema alifungu kushuka. Ubarikiwe sasa. Uinuliwe sasa. Ubarikiwe sasa. Uinuliwe sasa. Ufunguliwe sasa. Utakatika sasa. Sema amen. Haleluya. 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 Pengine watu wanakudharau kwa sababu hauna chochote. Waje wakudharau kwa muda mfupi. Waje wakudharau mwaka wao. Next year watakuona. Naenda viwango vingine. Naenda viwango vingine. Yani watakuona. Wale wanga hautangi kukomea. Ah, fanya hivi. Fanya hivi. Kama ulikuwa umekonda, Mungu amekuinua, amekupaka mafuta. Hata kama una sura, kuna black beauty, kuna black beauty, wabasha kuna black beauty. Hata kama utafanya nini, omoke Mungu angenisa. Uli kichana wangu uli omoke. Ama tuko pamoja, sio mkono wako. Na usema amen.
Sema amen. Biblia inasema wapendwa sio rais wa basia mtu mwenye kutai. Yaani mundo yenu kwa basia. Maana hapo. Acha wale even tosh. Kayo pale kidiki. Kayo ndo akatana hena nawe bwani anaanza ku. Nani najua? Eh. Auta ni wewe. But hata kama ni wewe utakapokuwa wasia wale wenye mtasimama na wao hawatakupe. Na pasta atakapohubiri tena itakuwa hivyo tu. Na kupata kibali kwa maadui wako. Jambo la kwanza. Sio ukae tu ndehe bali tukuliwe ikandi. Bombole ndio ati. Oh. Kuna kazi. Yando rumi kuna bahanda. Yando rumi kuna bahanda. Yando rumi kuna bahanda. Wena huku sana. Jiwa ina wakati wa leta kumeza ni kani zini. Wena kuse mikuru. Kare kare. Chama la kwanza. Ili ukubalike na maadui wako. Just depend on God. And take care of your heart. Mutegemee Mungu na ulinde moyo wako. Ninazungumza hiyo maana najua na Trump. Yale ambayo atui alisema kwa yako ndani ya moyo. Na ukitaka sasa huyo atui akuheshimu, ukitaka siku moja huyo atui wako akutafute wewe na sio umtafuta tu. Ukitaka Mungu akuinue yale yote ambaye adui alisema kwa usiweke ndani ya moyo. Mungu akitaka kuinua anatazama moyo wako, anaangalia moyo wako, anamwambia Suleimani, linda linda moyo wako kuliko vyote mingine. Maana hapa ndio kuna baraka, maana hapa ndio kuna uzima, maana hapa ndio kuinuliwa. Yusufu anasema Mungu amenifanya kusahau shida zote ambazo ndugu zangu wale wote ambao walisema kwangu wakapanga kuniua. Yusufu anasahau. That's why unaona Mungu anamuinua akiwa katika nchi ya ugeni. Ndio huyo mtu shujaa. Wacha toa maneno ya watu ndani ya moyo. Ana madama kenzi.
alafu unampea pesa na anakunyonga. Unapea pesa na kunyonga. Wewe hata kubariki pesa yako mwenye anakuombea. Ah. Una mama hapa. Inua mkono wako. Wewe mama wewe, inua mkono wako. Yeye mwana. Na mama hapo. Sasa kusema kama hapo nyuma ama kando lakini kuna mama hapo. Chungana na yeye. Naomba roho wa Bwana ingie ndani yake. Amtakase. Amuoshe. Amsafishe. Toa maneno ndani ya kifua. Ya kifua. Kwa sababu Mungu kukubariki ni lazima aone moyo wako ukiwa safi. Heri wenye moyo safi. Maana hao watamwona Bwana. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Wakale bana muri kanisa gitini awakale bakale sokere mangana kajibara na mangana wamana wamana wakale twana za muri mugana no beni beni urwayaga umane yuna matoto osika na unda banga baile banga baile tia anakuinda bisinda yo. Jidale mama kwenye mundo kubimba. Tanakana kima kwa wadi mba. Ukitaka kupata kipali kwa maadui wako. Be ready to forgive your enemy. Uwe tayari kusamehe adui wako. Yevna kama uliza. Kweli nini? Unasema upe. Nikirudi huko itakuwa hivyo. Wakamwambia Bwana, sisi tumesema wewe utakuwa kiongozi. Kiongozi. Alien. Wako sana nuko mtu kutua 2020. Mpaka saa hii. Mchele sana da. Wewe unachukua kwa kanisa. Kuna mioho zingine tutakuchunguza. Mioho bado ziko ndani ndani tutachunguza. Wewe mama. Tangu 2020. Yesu alijua watu wanaweza kashirika kazi. Na akasema muenenda ni nyuma. Kando ya roho tena. E yuma itaweza kukua. Ndio sinichi. Ezoka ile aje wame na mbote. Na sasa wewe ni Ezoka. Sawa Yesu. Alaba Yesu maana la masomo mabonda. Mbona kwa roho ndo hano? Azaduka kani mtiku inafika usiku. Angali na hasira. Wakati mwingine mnazaa watoto hawana sura kwa sababu ya hasira. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu mwingine kwa nyumba anaweza kuzaa mpaka mwanaume anaangalia na huyu ni mtoto ni wangu. Ni wangu kweli. Mtoto ni hasira. Alafu angalia majirani wanaanza kusema na huyu mtoto ni wake kweli. Hasira ongezeka tena. Linda Mungu. Bwana Yesu asifiwe. All the time sisi kama Wakristo changamoto ziko, shida ziko, tunakataliwa, maadui wetu wanasema kwetu, lakini Yesu anasema wasamehe. Maana wajui nile ambalo wanatenda. Alafu waje nikusaidie, unaposamehe mtu sio udhaifu. Ule adui wako unapomsamehe sio udhaifu. Mungu anataka kukuinua. Wakati unapomsamehe Mungu anakuinua, na adui wako Mungu anamshusha. Wewe unainuliwa. Adui anashushwa. Wewe unabarikiwa. Adui anakosa baraka. Wewe unaendelea kuishi siku za adui za kuua. Ni kwa sababu gani unasema Baba msamehe? Ah, Yuda alimpiga Yesu. Wakati Yesu alisema msamehe, nani alikufa? Hapo Yesu anaenda kwa msalaba. I don't know what I'm doing.
mtu mzee mkongwe anawekea mama, mama tu mama asi. Atimzana dada huko kwa room, mama. Wacha ndio ucheke kama jina la Yesu. Salamia mimi. Unaona? Wewe mzee wewe, hata ukasikike, mimi naona mpimba wa kwenda kwa ndani. Ala ngura mama mwingine hapa, anambia mzee rudie. Atimzana kwa ndani simo. Watu sasa rudi hadi huko ndani simo. Tayari kuwasamea maadui wangu kwa sababu watakutafuta. Na wakati wanapokutafuta tayari wale Mungu amekuinua, amekuinua. Amen. Oh, wakati Mungu anapokuinua adui wako anapokuja unatembea kwa utaratibu. Amen. Kwa utaratibu. Yes. Kama nikoona. Ya kwa utaratibu. Unaenda kumsamehe lakini amekoona na wewe umeona. Unaenda kumsamehe hana kitu, wewe unaenda na pesa. Na wakati mwingine usiogope adui. Kuna watu wengine wanasema nikivaa hii fashion, maadui wangu watanichukua. Vaa, vaa kabisa. Vaa yellow leo. Green vaa kesho. White vaa kesho kutwa. Kitenge ya Mombasa flare. Mama vaa. Hata kama huna shule ya macho, kuna miwani ingine kuvaa tu. Enda muwekee miwani. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Jambo la mwisho, ukitaka kupata kipaji kwa maadui wako, be patient because God has a good plan for you. Yani wewe uvumilie ni kwa sababu Mungu ako na mpango mzuri na maisha yako. Kile ambacho Mungu amekupangia adui yako ajue. Yeye anasema wewe ni ovyo, lakini Mungu anasema wewe ni mtu wa maana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao wanamtegemea Mwenyezi Mungu, wale ambao wanapenda kuwasamehe maadui wao, ninapendezwa na Mungu. Unapomtegemea Mwenyezi Mungu na moyo wako ni msafi, nataka nikwambie ya kwamba adui wako anapokuja kwa njia moja, Mungu anawasambaratisha. Mungu anawasambaratisha. Wanapokuja wamejipanga kwa njia moja, anawatawanya kwa njia. Alafu naomba hili.